Mimi naitwa Wanduta Daudi Kitoelo kutoka mkoa wa Singida. Shughuli ninayofanya mimi ni mwalimu. Pia ninajishughulisha na kilimo. Haya mahindi nayachagua, nataka niyaweke mbegu kama mwakani mvua ikinyesha niweze kuyapanda. Mimi nadhani mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninapenda kupanua uwigo wa maisha yangu niweze kuona mambo yanayokuja mbele. Mpigie kura mama mpendae awe mshindi wa mama shujaa chakula msimu wa 4.